ninawashukuru ndugu zangu ambao tumefanya kazi hapa pamoja. Na wale ambao tulianza pamoja katika bunge hili, ndugu yangu Silas hapa. Gentleman was my classmate, my schoolmate by the way. Tumeshirikiana vilivyo na tumefikisha hili bunge mahali ambapo limefika. Kwa wale watakaokuja bila shaka wataona kazi ambayo tumeifanya tukisaidiana na ndugu zangu nyinyi ambao. Lakini kama walivyosema wahenga ni kwamba kila kitu kina mwisho wake. Na sasa nafikiri wakati nilipokuwa hapa na nyinyi niliwaambia kwamba nilikuwa naenda kutafuta ugava na kwa hivyo naweza kuwa nitarudi ama sitarudi. Lakini kwa yale yaliyotokea nilikuwa na mazungumzo na watu kadha wa kadha. Lakini kwa sasa nimefikia mahali ambapo nimesema kwa ile miaka 10 kama kuna jambo lolote ambalo sikulifanya basi sasa itakuwa ni jukumu la mwingine aje afanye nini alifanye. Na nina matumaini ya kwamba tumeshirikiana vyema. Bunge hili la Kilifi limesimama kama katika moja katika wale mabunge ambayo yametengeneza sheria thabiti katika Kenya yetu hii. Na ni jukumu la wale wajumbe ambao wanaokuja kwanza wahakikishe wamechagua kiongozi wa bunge la kaunti ambaye atakuwa anasikiza maoni na matakwa ya bunge. Pili, ni matumaini yangu ya kwamba wafanyikazi wote ambao ninaweza kusema mimi nimewaajiri kwa sababu kila mmoja wetu hapa alifanyiwa mtihani wa kuajiriwa nikiwa mimi pale nimesimamia. Ninatumai mumepata ujuzi wa kuweza kuwasaidia wale watakaokuja mbeleni na muhakikishe ya kwamba mfumo ule ambao tuliutengeneza wa kuhakikisha ya kwamba sheria thabiti zinatungwa ndani ya bunge hili la Kilifi unaendelea. Ndugu zangu, mkiongozwa na kakangu hapa clerk wa bunge, ninataka kuchukua nafasi hii kuwatakia kila la heri na nitakuwa nanyi tena pengine baada ya wiki moja ama mbili wakati wa uchaguzi wa speaker. Lakini nikirudi hapa jukumu langu litakuwa ni moja tu, kuchukua vile vifaa vya kazi vya speaker. Nategemea kama atakayekuwa atakuwa ni mnono mtamshonea uniform nyingine, lakini jukumu yangu ni kupatiana the instruments of power to the next speaker. Alafu basi mimi nitawaaga rasmi hapo na nitaenda kutumikia Wakenya wengine mahali kwingine. Because duty has called us to go to some other places. And certainly I say that this is a journey and we have to give opportunity to other people to come in and showcase their ability to lead. It cannot always be Jimmy Kahindi, the Speaker of the County Assembly of Kilifi. No. This time it will be somebody else. As I also endeavor to find something elsewhere to serve Kenyans, probably in a much broader capacity than we have at the county center. Kwa hayo machache, nataka kusema asanteni sana, na kama kuna yote ambaye ana swali, ambaye anataka kuongea chochote, basi anaweza kauliza.